What you did to me, Jesus, yeah. Look what you did. Hello, habari zenu mkwaje? Habari ya leo? Habari ya saizi, sijui saa ngapi, ndio maana sitaki kusema either good morning ama nini, sasa nauliza habari ya saizi. Uko salama? Natumai mko salama nyote, hata mimi niko mzima na buheri wa afya. Nashukuru Mungu sana kwa pumzi na hai. So, nimewamiss sana, hata nyinyi najua pia mmenimiss katika reality of God's grace, ushauri wa Royal Irene. So here I am today, niko na point kidogo about reality of God's grace. Na, vile nimepatana na watu wengi sana wanalia, oh, jamani mimi Irene mbona napitia mambo mengi, oh Irene mbona napata, kwani Mungu amenisahau. So, most of the time wanasema, ni vigumu sana kupata uhusika wa Mungu ama Mungu amejihusisha kwenye maisha yako kama wewe mwenyewe hauna imani ndani yako. So nimekuja kuambia leo kwamba jitayarishe na ujifunze sana ama uamue kutoka ndani ya moyo wako kuwa na imani katika Kristo au katika Mungu. Tujifunze kabisa kuwa na imani katika Mungu kwa sababu katika Mungu na katika nguvu zake Mungu, kwa sababu most of the time unapata Mungu hawezi kujidhihirisha katika maisha yako kama hauna imani ndani yake. Mungu siku zote anaangalia moyo wako, yale mambo ambayo unamuomba, je, uko na mashaka nayo, uko na wasiwasi nayo, ama unaamini kwamba unamuomba ukiamini kwamba anatenda. Kwa mfano tuangalie mtoto mdogo ambaye amezaliwa. Mara nyingi unapataga mtoto akisema mimi nitakusema kwa babangu, mostly they use baba because wanajua baba ndio mwenye ako na nguvu. So wakati anasema nitakusema kwa babangu, anaamini kwamba babake hakuna kitu anaweza, anashindwa kufanya. Kwa hiyo wakati unamuomba Mungu, hakikisha unamwambia ukiwa na imani kwamba hakuna jambo lolote ambalo linafanya nini, linamshinda kutenda. Kwa hiyo nimekuja kukuambia kwamba wakati unaomba kuwa na ile imani ndani yako. Mungu anaangalia moyo wako sana sana. Mara nyingi Mungu hawezi jidhihirisha kwa sababu yetu unamlilia kila saa. Kulia kwako hakufanyi Mungu ajidhihirishe ndani yako. Hawezi shinda saa zote unaambia Mungu mimi ninateseka, mimi Mungu sijui ninafanya nini. Hapana, Mungu anataka kujua ni nini unataka kutoka ndani ya moyo wako. Na je, unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako? Asanteni sana. Ni hayo kwa leo na Mungu abariki. Tupatane tena wakati mwingine. Shalom. Huzuni yako naomba ondoe.